Sisi ndo Wanyabi. Wanyabi. Natamani hapa ninywe pombe ni lewe. Wanyabi, Wanyabi bwana. Leo natamani ninywe pombe ule kichwa yenyewe hiyo boxi. Kichwa boxi. Mtu mwenye akishika tu pombe ushalewa. Wewe sema tu unatamani ushike pombe ulewe. So unywe pombe ulewe. Na wewe? Asa mimi si nikishaiona tu nishalewa Wanyabi. Yako wapi? Sasa nani ana kichwa kibovu? Wewe hapo kichwa kibovu. Wewe usiniite ni kichwa boxi. Sasa ukiona tu umeelewa. Acha wenyewe ndo waseme wewe ukishika tu umeelewa. Na nakukubali umeanza kunywa tokeza viroba wewe. Si ndio? Mimi si nikiona tu kiroba nimeelewa. Mimi si nilikuwa nakunywa kwa kulewa. Naona tu hivi nimeelewa. Nakubali. Eh, na kishangwa kwa kidogo hicho hewa empty hamna kitu. Nyami uwezaji kumaliza story bila kunichokoza kuhusiana na kichwa snake in the head. Nakubali. Nakubali kitu gani? Nini sasa? Mwaka wanaanza kupaniki. Mwani nisikwambia ukweli kwa masuko wote tunaongoza kwa kuliwa. Hilo najua. Hilo najua. Yule brazako atoe muni. Yule bwana yule ndo ananishangaza brazako. Anakunywa pombe, alafu anakitambi. Yule bro bwana, yule bro mwache kama alivyo mwanangu. Atimoni. Ndio. Si mtoto wa mdogo. Si ndio za akondi. Mnamkataa kakaako. Sio kakaangu wewe yule. Alizokani anakunywa vya amezidi ule kaka ise. Yule kuna kunywa na kugigida. Yule anagigida. Yule anagigida tumeona naona. Ukimpa tu bia moja atosheki. Leti ndo kashiba. Na hapo ajalewa ni ameshiba. Muona. Muona sasa tofauti ya kushiba na kulewa. Sema wale bwana bidu mpe spirit ya anywe tumbo liki. Wewe sasa unatafuta kuua hapo. Mimi siko. Nakubali. Mimi siko. Sema na hivi unawezaje ukawa vile unaona kitambi? Unasalita wenzako na kunyanya pombe alafu konti au kao. Mungira. Bolo limenitoka. Sema sound good. Na babako na yeye sasa. Ushaanza kutuingilia familia yetu. Nyabi si tunaongelea ukweli. Vyombo. Vyombo. Eh. Alilewa kuna siku umesahau tukio lolo lifanya babako. Nakumbuka. Sasa alienda msikitini kumulizia Pastor Paroko. Pastor Paroko. Pastor Paroko yule Edwardi. Edwardi Paroko Edwardi. Walimdunda. Nakumbuka. Sahau ile wewe arudi nyumbani hivyo acha anze kulia alisimulia. Pombe zilikata akakumbuka na nyumbani. Akaomba msamaha kwa Kiingereza akasema forgive me. Hiyo kama mtu anajua hiyo. Sasa ndio alichosema babako. Na wewe babako? Kafanyaje babako? Mimi siongeagi na kaka kimya tu. Ameona sehemu imekuta kabisa watu kuna sherehe. Mziki unadunda na filau watu wanakuleta sasa vijana foreign na msiba. Kwa baba wangu alizingua. Fuse ilikatika nakwambia. Walimdunda. Sisahau vijana alimchangamkia. Ah, vijana wamechangamka, vijana wameshakunywa vitu walikutana pale na vijana hata atemoni alikuepo wakakako. Sema naye bro wangu yule kila shughuli huko. Yuko sana najua kuna yeye pombe. Anakutia vipi aibu wakati anawakilisha chama bwana atemoni. Chama la watu wa Gambe. La society of Gambe. Limekutoka. Chana nalo bwana. Tua kopi. Iyo sasa. Nakubali. Sema Mnyabi. Ndiyo. Vero. Vero. Unamjua Vero. Yuki Vero. Veronika. Sasa ungesema Veronika tu Vero. Huyo sasa huyo. Si ule kikojozi alikuwa kikojozi. Ah huyo Suzi. Ah Vero alikuwa Vero alikuwa anapigana mpaka na wanaume. Fatuma Mjata. Fatuma Mjata. Sasa okay. So okay Vero alikuwa yule. Huyo awe simjui, huyo simjui huyo. Simjui kabisa. Na yule aliyokuwa mwizi wa daftari hapo anakuja kutuuzia sisi. Aisha rangi mbili. Ah yule dada anajichubua. Ule. Umemkumbuka? Nimemkumbuka. Yaani alikuwa anajichubua mpaka akachubuka. Mimi namuuliza sasa Vero. Sasa Vero ni yupi? Vero hicho ni nia. Kafanya nini Vero? Na umia mama yangu. Vero mwaka za mkoe. Limekukusa. Vero. Vero kamgusa mtu. Vero cha nifanyia. Si nimetoka nimeenda mwanangu chooni. Ulikuwa naye wapi? Geto. Vero alikuja geto kwako? Ndio. Mnyabi umeingiza demu geto. Sto.
Sasa si ndio unashangaa wewe una ghetto? Story yangu ile kitu nimekiwa mifanye familia wamenichezea mchezo mchafu. Naona, naona yani wewe ndo kuna ndoo, ghetto kwako eti ghetto kuna ndoo, wakishafika chakula sufuria wanaweka kula unakolala wewe. Wameweka kila kitu. Mwana mi siwezi kuendelea hata kindoto nakwambia. Utaotaje vizuri wakati umelala jikoni? Nimeacha vitu vibovu. Sasa inaambia nitawaza vipi kitu kipi? Hauwezi kuwaza kitu kipi wakati kila siku umezungukwa na vile vile tu. Sasa vero. Kafanyaje vero? Nimekonda hivi too inarudi. Hamna mashuka. Too ulienda kufanya nini? Kata uoga bwana. Nilijua unataka kuna vile ulienda kuoga wakati wewe uoga. Wewe uogi. Unajua wewe. Na kunoo wewe na kunoo very well. Nini? Nini? Wewe. Leo kutoka. Toa kopi. Nakubali. Toa kopi. Natoa kopi. Basi ndo akaondoka na mashuka yangu. Velo naye ni mjasiri mtu. Velo lakini jamani velo. Yale mashuka yale velo kaenda kufanyia nini? Mashuka ananuka mkojo vile ndugu yangu unavyopambanaga kuyakojolea. Yaani wewe umeaozesha yale godoro linyo linakutana na sakafu. Bwana sio mimi bwana mtoto. Wale ndo maana wewe umetengwa. Wewe uweza kuwekwa chumbani wakati unamwaga vitu. Mtoto wa mjomba. Nani yupi? Nani? Wewe nani mjomba gani akubali mtoto wake alale na wewe kule? Albato. Sio kweli. Albato mjomba wako anajua na hela. Haizi kumleta mtoto wake aje kulala na wewe kule. Kwanza wewe mtoto wake akija unatumwaga soda ya mtoto wake. Unagi kwamba unanyanyasa. Unaadamu. Unaambiwa kabisa kalete soda ya mwenzio wewe. Albato. Ya Alba, ya mtoto Albato. Unakimbia. Unakimbia. Una siku kaivunja. Ha! Ulipigwa. Niliadi nilikula mimi. Ukaenda tu kujifanya unalia kama mtoto wa kizungu afu kwenye kwenye kitanda chako kule jikoni unataka kutoa pisha tupike. What? Lakini velo velo. Velo sikamaliza chuo velo. Velo. Si ndio? Yupi? Chuo kamaliza. Chuo. Ndio. Velo. Ah, velo kama ni chuo. Si ana shahada ya sayansi na ustakabazi na ustawi wa jamii velo. Labda ya kuvamia. Velo sikasomea udokta. Velo udokta hapi na wapi wewe? Velo. Wewe unamtikia tu velo kabuku. Velo anaongoza kwa kusafu chuo kwao unakwambia. Kusafu? Wewe usijua alikuwa mdogo wewe. Tuulize sisi tu unajua mambo yalivyo. Kusafu. Velo kasabu nakwambia karudia hilo mpaka natia aibu. Kusabu ndo kurudia? Hapana. Na kulisiti nini? Ni kuna nini kukera. Oh, unajua Kiingereza cha msingi na cha sekondari na cha chuo tofauti. Ndio. Eh, umegeuza tu maneno. Kwa amekeri amesabu. Kama vile umeshika bachelor afu hauna kabisa. Hauna. Umeona? Watu Velo ana makaratasi yake yale ndo dokta yani yale makaratasi ukichana yale makaratasi. Anasoma yuko sana. Mimi nakwambia hivi, Velo baba yake anaongoza kwa kuonga. Kama baba yako hivyo kuongea shule ya msingi. Na hivi babangu amepambana, amewaonga walimu. Walimu walifundisha tisheni. Walimu hawawezi yani wameshindwa kupambania hichi kichwa. Yaani hichi kichwa mimi nakiezaga mwenyewe hichi kichwa. Walimu amenipigaga makonzi mimi wewe ameni nimefeli. Yaani mimi nimepambana mpaka nimefeli ninapokuambia mnyabi. Yaani wewe hata wangefanya vipi wale ungevidi utulie wewe na sasa ni mtoto wa kiganga. Mimi na wasiwasi huo kuna muda mnyabi. Muone? Yaani nakuaje mimi sishikanishi mnyabi. Mimi mpaka nilipewa majibu kwenye mtihani ile akiwa na mtihani mwingine hivi na mtoto ana akili. Mnyabi sija nimekopi mpaka jina la yule mtu kwenye mtihani wangu hivi mwashumu sasa. Hivi mnyabi najua 2 jumlisha 2 ni 4 alafu 2 mara 2 ni 4. Mnyabi bwana vitu hivyo tu achane navyo vya skuli hivyo mimi ushaniacha hapo kwanza hizo mara najumlisha kuziweka pamoja nigundue ndo kazi sasa mnyabi mwenzako nilisoma sikushikanisha chochote mimi nilikuwa niko zangu sekondari. Naam. Mnyabi mbona hujaitwa mnyabi unajiitisha mnyabi hata babako ndo ana tabia hiyo hiyo akikaga na wenzake kupiga story anajibipu anaondoka anajua muda kula umefika na nikataa ndugu yako. Mnyabi unamkataa mnyabi unataka maji ya baridi.